sisi kama nimekuambia katika sekta ya automotive niseme tumebobea. Unaweza kuona hii gari imesha yanaenda sehemu nyingi. Kuna magari hapo Arusha, kuna magari hapo Zanzibar, kuna magari hapo Dodoma na anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunasema kwa kweli ni mafanikio na vitu vinaonekana. Sekta mbalimbali kwa kilimo tumeweza. Ukiangalia hii wanaosema maisha bora nimeonyesha pale. Ujenzi wa nyumba nafuu na bora. Ukiangalia sekta ya usafiri sasa hivi sisi ndio muhimili na mashirika ya reli kama Tanzania Rail Limited TRL na TAZARA wanatutegemea kwa kiasi kikubwa katika shughuli zao. Na sisi tupo kwa wananchi. Kwa hiyo wote wenye mahitaji maalum tunawapokea na tuna imani tunaweza kutatua kero zao. Kwa sekta ya ulinzi ukienda nchi nyingi duniani hivi viwanda ambao viko chini ya ulinzi ndivyo vinaibua tafiti nyingi na kwingi ndio zinawaletea maendeleo. Katika budget ya maendeleo tumeidhinishiwa shilingi bilioni 6. Kwa hiyo hizo tukizipata, mojawapo ni kama lile gari mliliona ndani, tutalikamilisha na mara nyingine mtakuja mtalikuta kama hivyo. Sema tu kwamba Watanzania wasiwe na hofu. Najua kila sehemu lazima uanzie mahali. Tumeanza kujipanga, tutasonga. Na ipo mipango ya makusudi ambayo serikali inafanya. Hivi karibuni tutaanza kushirikiana na kampuni moja ya Uchina kwa kuzalisha zana za kijeshi. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba kampuni ile ina uwezo mkubwa na sisi hapa wataalamu wapo na tujiunganisha nguvu na imani tutafanya kitu. Katika miaka ya 79 shirika lilipeleka watu Ireland. Safari hiyo ilitokana na uhusiano wa marehemu baba wa taifa na profesa mmoja ambaye alikuwa na kampuni yake huko Ireland. Walichukuliwa watu kutoka walimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam wakapelekwa kwa ajili ya kupata mafunzo na huko ndio wakaanza kutengeneza prototype ya kwanza. Bidhaa nyingi nilizoziona hapo ndani hapo nyingi, lengo letu ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Nyingi zimelenga kwenye matumizi ya wananchi. Tatizo tulilo nalo hasa hapo ambalo linasababisha wakati mwingine labda zisionekane nyingi sana huko mitaani ni uwezo wetu wa uzalishaji. Kiwanda chetu kimetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza prototype. Kwa hiyo mara kwa mara tunapokamilisha mashine ya aina fulani tunatafuta mtu ambaye anaweza kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo tunakuwa tuko tayari kumuuzia ile technology. Kwa sasa hivi labda wakati tunapita pale mliona mashine nyingi sana za korosho. Zile actually tumekwishauza design, tumekwishawapa design kwa nani hawa Sido. Kwa hiyo sasa hivi wanazalisha zile kwa ajili ya matumizi ya wakulima nchi nzima kwenye maeneo haya yanalima korosho. Na training ilikuwa imefanyika mikoa ya Lindi na Mtwara. Training hasa kwa ajili ya utengenezaji, lakini pili utumiaji wa mashine na utengenezaji yanapokuwa na matatizo.